For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best. Kwambia, anakuambia kwenye haya mapenzi ni wewe ndiye niliye kuchagua. Ebana, mambo vipi, my guys, this is Jim Presenter Kenya once again. I say, karibu tu sana kwa YouTube channel. Lakini kwanza kabisa, ni confirm kutu kama umesubscribe. Kama hauja subscribe, kindly just subscribe pale chini kwa Jim Presenter KE. I say, like, comment, share. Halafu mambo itakuwa nzuri tena zaidi. Mario tena kwa mara nyingine anakuja vizuri taratibu tena sana pale. Akikwambia tu na ama kwenye haya mapenzi ni wewe ndiye niliye kuchagua, nawe uwe wangu amani. Bana, ni kibao fresh tena zaidi, is a brand new tune na kutoka kwa Mario, na anytime atakuwa na kibwagisha ama atakuwa na kiangusha tu pale kwenye YouTube channel zake, yani bado hakija toka official, lakini anytime maze itakuwa na atakuwa tu yani anakiangusha tu pale kwenye mtandao wake wa kijamii, aswa pale kwenye YouTube, TikTok utakipata tu japo kwa ufupi, na hata Instagram yani kipo lakini kwa ufupi kidogo tu, but ukitaka tu enjoy for now, nenda tu pale kwa YouTube channel ita ama kwa TikTok account, tafuta tu Maria alafu utakuwa unakutana na aka kapat kadogo tu, ndo haja kiangusha pale kwenye YouTube, lakini akikiangusha tu I say utakuwa tunakujulisha tu, alafu utakuwa nini unazamia pale kwenye YouTube na kuchekicheki, but akisha tu yani umeweza kusubscribe kwa Jim Presenter KE, alafu like, comment, share itakuwa nzuri tena zaidi, na kumbuka kubonyeza hiyo notification bell. I say until next time, bye bye.